Ebana ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukata na shoka, mchezo kiwa makutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa ligi kuu soka ya Tanzania bara kwa msimu wa 2022-23, ambapo hadi hivi sasa tulikuwa tunashuhudia vilabu mbalimbali vikizidi sana kupambana na hukufikiwa vinahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Na moja kwa moja mchezo wa leo ni mchezo wa kibabe sana kati ya Namungo FC zidi ya Azamu FC, wana lambalamba kutokea kwenye dimba la Majaliwa pale mkoani Lindi. Ni moja kati ya mechi za kibabe sana ambapo leo hii tulikuwa tunazishuhudia. Basi mjawapo ni mechi hiyo kati ya Namungo FC zidi ya Azamu FC, ambapo kila timu ikiwa inahitaji kuweza kufanikiwa kupata yaliyo matokeo mazuri na kuweza kuondoka na alama tatu muhimu sana ili kuweza kujiweka kwenye nafasi ambayo iliyo mzuri zaidi. Je, ni timu gani hasa tukaweza kufanikiwa kupata ushindi kwenye mechi ya leo ikiwa ni NBC Premier Soccer League kwa msimu wa 2022-23, ambapo kati ya Namungo zidi ya Azam FC tuseme kwamba dakika 90 ndio mwamuzi wa mchezo leo. Tutashuhudia mengi sana hasa mara baada ya kuweza kutamatika kwa mchezo huu ambao wenye ushindani mkubwa sana, na tunafahamu ya kwamba timu hizi zote mbili zikiwa zinafahamiana sana, ambapo kila moja inafahamu mbinu za mwenzake na uwezo wa mwenzake. Na hivi basi tukitazama hadi hivi sasa kwamba mechi inajionyesha kabisa ni ya matokeo, na huenda dakika 90 tukazungumza mengi sana usani kuhusiana na matokeo ya pande zote mbili, ambapo timu itakayoweza kufanikiwa kucheza kwa mbinu nzuri basi ndio itakayoweza kufanikiwa kupata matokeo yaliyo mazuri kwenye mchezo wa leo wa ligi kuu soka ya Tanzania bara kutokea pale Lindi kwenye uwanja wa Majaliwa. Basi moja kwa moja tuseme kwamba dakika 90 ndio mwamuzi wa mchezo, lakini mechi imeweza kufanikiwa kuanza kwa kasi kubwa sana, lakini pia ikiwa inaendelea kwa kasi kubwa sana, piga ni kupiga zimekuwa ni nyingi, lakini pia hata kosa nazo zimekuwa ni nyingi sana. Na tukitazama hasa kwa takwimu zinanyonyesha kabisa mechi ni ya matokeo, lakini tukitazama kwa nafasi za pande zote mbele, tukianza na wenyeji wa mchezo wa leo ambao ni Namungo FC wakiwa wapo kwenye dimba la nyumbani kwenye uwanja huu wa Majaliwa. Namungo FC wapo kwenye nafasi ya 8 wakicheza mechi 11, 4 wakishinda, mechi 3 wakidraw, lakini mechi 4 wakipoteza, na huku tukishuhudia alama 15 walizofanikiwa kuzivuna. Na kama watafanikiwa kushinda mechi leo, basi itawafanya waweze kuwa na alama takribani ya 18 za kikamilifu. Je, Namungo FC watafanikiwa kupata ushindi kwenye mechi leo ama watapoteza ama watasare? Tuseme kwamba yote ni matokeo ya mpira wa miguu, lakini kikubwa zaidi Namungo FC wanachohitaji ni kuweza kupata ushindi. Lakini kwa upande wa Azam FC wapo kwenye nafasi ya 3, nafasi ya 3 wakicheza mechi 12, mechi 12 8 wakishinda, 2 wakidraw, lakini 2 wakipoteza, alama 26 walizofanikiwa kuzivuna. Na kama watafanikiwa kushinda mechi ya leo, basi itawafanya waweze kuwa na alama takribani 29 za kikamilifu. Je, Azam FC watafanikiwa kushinda mechi ya leo ama watasare ama watapoteza? Tuseme kwamba dakika 90 ndio mwamuzi wa mchezo huo wa kibabe sana ikiwa ni NBC Premier Soccer League kwa msimu 2022-23. Asanteni, kwaherini, bye. Kibwa Online TV ni chaguo la wengi.